na lita mbili ya mafuta na kipande cha sabuni. Hakuna mafuta, hakuna hata sabuni, hakuna sani. Ile kila mbili tu ya mchele hatauna, hakuna mchele peke yake. Baba wananchi hawa, kusema ukweli, serikali ya Kenya haijawajibika kuhakikisha kwamba tatizo hili limetatuliwa. Wewe baba, wewe baba hujakuwa rais, lakini umejikaza ukasema lazima uwatembelee watu wako na uwashughulikie. Baba, Jolala, baba, Jolala, sasa